Na mtazamaji, tukiangazia siasa hii leo, muungano wa NASA umeelekea katika kaunti ya Busia kuendeleza kampeni huko, na basi hebu tupate kujua ama kusikia ni yapi yaliyosemwa huko. Nikambeba mpaka kajulikana Kenya mzima. Nikaweka yeye kama waziri. Ameenda. Ame. Mpaka museme jumulitawe. Sasa sisi tumesema tukishika hatamu ya utawala mwezi wa Agosti, tumesema ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini na vijana watapata kazi. Vile vile tumesema kuanzia kwa shule, kuanzia nursery hadi form 4 watoto wanasoma bure bila kulipa karo yote. Na si tu kusoma bure, hata kalamu ni serikali, kalamu serikali, uniform serikali, kitabu serikali, deski serikali. Sawa, watoto ni kuingia tu ndani ya darasa na kusoma. Sawa, hata walimu talipa mshahara sawa. Na sio hiyo ni ahadi ya NASA, si ahadi ya Jubilee. Ahadi ya NASA watatimiza, ya Jubilee wanasema Januari. Hiyo ni kama ile ahadi ya laptop tu, hakuna tofautizio. Sisi tunasema na tutatenda. Wale ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Kwa hivyo sisi Akadondezi. Tutoe moja.